Amen. Amen. Praise God church. Amen. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Amen. Kwa majina ni Pastor Irene Maria. Nimeokoka na mpenda Kristo. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu baba yetu Bishop James Maina. Amepewa baraka kwa hii ministry na amepewa baraka kwa maisha yangu as a person. Nashukuru sana. Leo ni siku yetu ya sherehe hapa kanisani Easter Church. Tunasherehekea miaka sita ya ministry. Tunasherehekea miaka 6 ya ministry. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tuko hapa tukisherehekea miaka 6 ya ministry. Na kwa sababu haikuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Tumepitia milima, tumepitia mabonde, lakini hivi Mungu ametufanya kuwa washindi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mahali popote utapitia chochote kile, kitu ambacho unastahili uelewe kwa maisha yako ni kuwa unapitia kwa sababu kuna kitu ambayo Mungu anataka akufundishe ama akuonyeshe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So haikuwa rahisi mahali ambapo tuko kukaa hiyo miaka 6, lakini imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So leo kanisa tunasherehekea miaka 6 ya ministry. Pigieni Yesu makofi shangwe na kelele. Tuko na vitu vitamu, tuko na vitu vinono. Hakuna kwetu tunasemanga, tunaimbana tunasema ni mtoto amefanya tumekula. Tunaimbanga aje mama? Watu matorea. Usimame hapa. Tunataka tupige ngemi tuambie Mungu ni asante. Hii tunaenda ukula tunakula sababu ya Easter Church. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So kaweka tafadhali na mama wale wanajua hiyo nyimbo. Yeah? Hey!
years ya ministry. Na ndio maana tumeimba leo tukisema hiyo kukula yote tunaenda kukula ni kwa sababu ya hii kaana hii. Wanaweza pewa sifa. Hiyo kukunywa yote tunaenda kukunywa ni kwa sababu ya hii kaana hii. Wanaweza pewa sifa. So tunasemanga kwa mtoto atunzwe kwa sababu ndiye amefanya tukakula. Wanaweza pewa sifa. Amen. So tutatunza Easter Church kwa sababu ndiye imefanya tukafanya nini? Tukala. Kwa sababu ndiye imefanya tukafanya nini? Tukala. So yatupasa tutunze hii kanisa ndio tena tupate kukua na nafasi ya kukula vizuri na kukunywa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hii ministry ilianzia 2019. Hii ministry ilianza 2019 na ilianza wakati nilikuwa pale Meru 2018. 2019 hiyo nilikuwa Meru. Nilipokuwa Meru pale nilikuwa nimeenda Meru kwa sababu ya ndugu yangu mwenye alikuwa mgonjwa sana. Na nilipoenda pale hiyo usiku kuwa na furaha. Kuna mahali kulikuwa na kamti nilikuwa napenda kukaa sana. Kalikuwa kanakaa pale kwa mbele ya nyumba yetu. Ni mtu wa avocado. Nikakaa pale nikaletewa chakula yangu nikakula pale. Na nilikuwa nasikia vibaya sana kwa sababu tulikuwa na mgonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata si mgonjwa mmoja, walikuwa ni wagonjwa wawili. Na walikuwa wanagonjeka magonjwa ya kufanana. Bwana Yesu apewe sifa. So nilikuwa na huzuni mwingi sana kwa sababu wale watoto hawakuzaliwa vile. Lakini walianza tu kugeukia juu. Wakati mmoja anaanza kuoa unaona amegeukia juu. Wakati mwingine ameanza kuoa akageukia juu na kuwa kazi yao ni kulala tu nyumbani. Nenda fanya kazi, hawataki kazi. Yaani unaona mtu tu ni usingizi. Haeleweki kama ni wazimu ama ni nini. Kumbe Mungu alikuwa akinifundisha vita. Mtumishi wa Mungu anatokanga mbali sana. Wanaweza pewa sifa. Amen. Mungu akitaka kukutumia kuna vitu ambavyo atavifanya hata wewe mwenyewe utakosa kuelewa. Wanaweza pewa sifa. Amen. Mimi nikakuwa pale naomba usiku ili nijue ni wapi nitaenda kupeleka wale watoto kwa muonaji. Na tena nilikuwa nimekwisha kuwapeleka maana nilikuwa ni siku ya mwisho nirudi Mombasa. So nilikaa pale nikifikiria nikienda Mombasa itakuwa namna gani hapa nyumbani. Hii situation nimeacha hapa nyumbani wataendelea namna gani? Wanaweza pewa sifa. Amen. Mimi nikakaa pale mpaka saa 8 ya usiku, nikaingia ndani ya nyumba nikalala. Nilipolala usiku, hii maono ya ministry nilipatiwa kama saa 11 asubuhi. Nilipolala nikachelewa kuamka, mamangu akaamka, aunti yangu akaamka. So niliamka kitu kama saa 3 na niliamka kusikia watu wanaongea pale nje. Wanaweza pewa sifa. Nilipoamka nikawasalimia na nikaambia aunti yangu nimelala nimechelewa na naona saa hii nataka kurudi Mombasa, sijakata gari, sijafanya lolote. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipatia maono mazuri. Amenipatia vitabu viwili. Akaniambia soma ni kwa Anji ni ya ndugu yako. Niliambiwa kabisa soma hii kitabu ni ya ndugu yako fulani. Nikaambiwa soma hii kitabu kingine ni yako. Nikapatiwa kitabu ya Isaiah 43. Nikaambiwa hii ni ya ndugu yako mwenye unamunilia, hii ndio kitabu yake. Hiyo kitabu ya ndugu yangu sikuisoma. Lakini baadaye nilipoisoma ilikuwa inasema hata ukiingia kwa maji mingi hautakaragika. Hata ukiingia kwa moto hautakuchoma. So Mungu akanitia nguvu akanionyesha hao vijana ambao unawalilia ni untouchable. Ni watu ambao nimewafanya untouchable. Maana hata wakiingia kwa moto hawatachomeka. Wakiingia kwa maji hawatakarigika. Nikajua hiyo Mungu tumemalizana hapo. Sina hofu tena na wewe. Wanaweza pewa sifa. Amen. So dadangu ni nabii ama mwenye nimezaliwa ni nabii. Akaniambia basi leta kitabu yako kwanza tusome. Kwa sababu unaenda na hiyo ingine ya ndugu yako nitabaki kuwasomea.
Wanaweza apewe sifa. Niliposoma kitabu yangu ilikuwa ni Zaburi, Isaia 49. Soma Isaia 49. Nataka kuonesha vile wewe ni untouchable. Wewe mwana Easter Church ni untouchable. Hakuna mtu atawahi kuguza. Akikuguza atakula nyama yake mwenyewe. Na atakunywa damu yake kama mvini. Mwenye atakuguza wewe ni untouchable. Wanaweza apewe sifa. Amen. Isaia 49 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaia 49 mstari wa kwanza inasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenyu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika pondo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Niliposoma hiyo kitabu hapo ndo nilipikia, nikaambia anti yangu hebu nyamazia hapo. Nilikuwa nimetumia karibu 600,000 kwa sababu yao ndugu zangu. Nilikuwa nimetumia karibu 600,000 na Biblia ikaniambia umejitaabisha bure. Umetumia nguvu zako bure. Lakini hukumu yako iko na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nikaambia Mungu, hakika nimetumia nguvu zangu na nimetumia hata mali yangu, lakini hukumu Mungu uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akaniambia nimekuchagua tangu ukiwa katika tumbo la mamako. Sijakuchagua leo eti nimekuona hapa leo barabarani. Sijakuchagua kwa sababu nimeona vile unanifanyia vizuri. Lakini Mungu akaniambia nilikuchagua hata kabla hujazaliwa. Ungali kwa tumbo ya mamako nilikuchagua. Na nikasema kupitia wewe nitatukuzwa. Kupitia wewe jina langu litapata sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Mungu amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona sipendi kulala. Sipendi kulala kabisa. Hata kama sijaenda kuhubiri injili na sikianga mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu aliniambia kupitia huyo mtumishi wangu Maria nitatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. So mahali popote naenda kuhubiri injili, najua Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna kile kitu Mungu ameweka ndani yangu inafanya atukuzwe. Kuna kile kitu Mungu ameweka ndani yangu nikiongea mbele za watu Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaniambia kupitia mtumishi wangu nitatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na akaniambia utahubiri injili yangu mpaka miisho ya dunia. Na akaniambia nitafanya watoto wako kuwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watu watashangaa, watauliza, ndio watoto wako uliwatoa wapi? Hata sio nyinyi peke yenu. Kuna wengine wengi Mungu sana ameandaa. Watakuja hapa mpaka nitakuwa nauliza, watoto wote ni wangu hawa. Kama vile nauliza hata leo, watoto wangu kwani mimi ndio nimewazaa wote hao? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wacha hawa sasa, mnaona leo. Kuna wengine watakuja ukata kwa ghorofa ya pili na ghorofa ya tatu. Kuna wengine watakuja waje hapo tuweke ghorofa ya kwanza, tuweke ghorofa ya pili, tuweke ghorofa ya tatu, kwa sababu Mungu alisema kupitia wewe mtumishi wangu nitatukuzwa. Yaani kupitia mimi Mungu atainuliwa. Na mimi nakwambia kupitia Mungu atainuliwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kupitia wewe Mungu atatukuzwa. Amen. Mungu atapata sifa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendelee. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaniahidi, akaniambia nguvu. Kwa sababu sasa kulingana na umri wangu, kulingana ile biashara nilikuwa nafanya, sasa nikauliza Mungu, kwani nitahubiri injili? Kwani mimi Mungu nitahubiri injili? Nitaenda kuambia watu nini? Na nitaanzia wapi? Lakini Mungu akaniambia ni jambo dogo sana. Yaani ni kitu kidogo sana mimi nikufanye mtumishi. Wanaweza pewe sifa. Amen. Ni kitu kidogo sana nikupatie heshima mbele ya watu, nikupee kibali mbele ya watu, ukubalike. Ni kitu kidogo sana kukupatia kibali mbele ya uso wangu nikiwa Mungu, ukubalike kwangu. Mungu akaniambia ni jambo dogo sana. Wanaweza pewe sifa. Na ni Mungu amekuambia ni jambo dogo sana nikufanye mtumishi wangu. Wanaweza pewe sifa. Ili uniletee kabila za Israeli. Niletee kabila ya Israeli ni ya Yakobo wanirudie tena. Yaani ni kabila, ni kitu kidogo sana mageni. Amen. Mungu alinitia moyo sana. Amen. Akaniambia ni jambo dogo sana wewe nikufanye mtumishi wangu. Ili uniletee kabila ya Yakobo. Yakobo ndiye alikuwa na ile miji 12. Wanaweza pewa sifa. Yakobo alikuwa na miji ngapi magi? Alizaa watoto. Yakobo alizaa watoto 12. Na alipozaa watoto 12 itakuwa miji 12. Wanaweza pewa sifa. So ile miji 12 ile ilikuwa inatokana na Yakobo, ilipotea mbele ya uso wa Mungu. Walikosa kujua kile Mungu alikuwa anataka. Na walikosa kujua kile Mungu alikuwa anahitaji. Wow. So Mungu akasema, nitakufanya mtumishi wangu wewe ili uniletee kabila 12. Wanaweza pewa sifa. Mimi nirudishie wana wa Israeli tena. Kwa katika mikono yangu. Wanaweza pewa sifa. Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake amwambia hivi:
kusahau mtoto ambaye amemzaa? Biblia ikasema mwanamke anaweza zaa mtoto na akamsahau, lakini Mungu akasema mimi siwezi kusahau wewe. Anaweza pewa sifa. Mungu akaniambia mwanamke ana uwezo wa kuzaa mtoto na msahau, lakini Mungu akaniambia wewe mtumishi wangu, hakuna siku hata moja nitawahi kusahau. Na mimi nataka nikwambie hii miaka 6 ambayo nimekaa kwa ministry, hakika nimeona Mungu kweli. Kusahau. Amen. Wanaweza pewa sifa. Maana hata kuishi kwa hii ministry, naishi si kwa sababu niko na pesa nyingi, naishi kwa sababu ya Mungu. Mahali tuko hauwezi pata hata room moja chini ya 13,000. Kuna room zingine hapa ziko mpaka 26,000. Lakini Mungu akasema kupitia hawa nitatukuzwa. Akanichukua, akanileta katikati ya estate. Wanaweza pewa sifa. Amen. Ukiangalia nyuma yangu hapa ni ghorofa ndefu 6. Ukiangalia upande wangu nyingine 6. Mbele ya hii nyingine iko na ghorofa 6. Ukiangalia upande wa chini hizi ni 5. Upande yake ni 5, hii nyingine ni 5, hii nyingine ni 5. Yaani tuko mahali ni kwa matajiri. Lakini Mungu aliniambia kupitia mtumishi wangu nitatukuzwa. Akanichukua, akakuja akanirejelea hapa. Ndio watu waonange Mungu hapa ndani. Ndio matajiri wakipita washangae ni nini iko hapa. Wanaweza pewa sifa. Hata Jumapili ukikuta zile gari zimepakiwa hapa, utasema huyu pasta ni tajiri. Huyu pasta ako na watu wako na pesa. V8 Land Cruiser Brandon. Yaani aina ya magari zote ziko kwa street yangu. So ukiangalia unasema hiyo kanisa iko na matajiri. Kwa sababu Mungu anataka ajitukuze. Wanaweza pewa sifa. Akasema wewe nimekuficha katika kondo langu. Wewe nimekuficha katika kondo langu. Wanaweza pewa sifa. Amen. Na wewe sitawahi kusahau. Hakuna siku nitakusahau. So mimi najuanga hakuna siku Mungu anaweza nisahau. Wanaweza pewa sifa. Hakuna hata siku moja Mungu anaweza kunisahau kwa sababu aliniahidi na akaniambia hakuna hata siku moja nitakusahau. Unaelewa? Akaniambia watoto wako watafanya haraka. Hawa wakuharibiwa nao walikufanya ukiwa watoka kwako. Inua macho yako ukatazame pande zote. Hao wote wanaojikusanya na kukujia, kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama bibi harusi. Maana katika habari za mahali pako palipokuwa ukiwa pasipokaliwa na watu, na nchi yako iliyoharibika, hakika sasa utakuwa mwembamba, usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokukomeza watakuwa mbali. Watoto uliowanyang'anya watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi, nipe nafasi, nipe kukaa. Ndipo utasema moyoni mwako, ni nani aliyenizalia watoto hawa? Mungu akasema hapo mahali unakaa. Yaani utakuja kusema hapa mahali ni pembamba, yaani ni pandogo hapatoshi. Na ukiangalia kwani mahali Mungu ametupatia ni mahali padogo. Mungu akitaka kunyosha mkono wake mtashangaa hapa mahali patakuwa padogo. Hatujui tuhamishe majirani tuongeze ama tutafanya nini. Lakini Mungu akasema kuna wakati utakuja kusema hapa mahali ni pandogo hapanitoshi. Tusomee hapo tena tuendelee. Kama nitawainua mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wako vifuani mwao na binti zako
watainama mbele zako kifundifudi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akasema nitaamurisha mataifa wakuwe ndio baba zako wa kukulea, na nitaamurisha mataifa malikia. Malikia ni wale malikia, yani akasema nitaamurisha malikia wakuwe ndio mama zako wa kukulea. Acha nikuambia habari njema. Hivi nilivyo sasa, niko na watu watatu. Siulizi nitakula nini ama nitakunywa nini. Nikikaa tunaona pesa inaingia kwa simu. Amen. Maana Mungu amesema nitaamurisha mataifa wafalme zao wakuwe baba yako wa kukulea. Hata mimi ndio sijafanya vizuri kwa Mungu. Mungu angekuwa amefanya kitu kikubwa sana kwangu. Ni vile tu yani sijui ni nini. Nataka nifanye hiki, naona bado sikifanyi. Lakini upanga tunaingia, nataka nifanye mambo mpaka Mungu naye hata akwambiangi umefanya vizuri. Hata wakati umefanya sana anakuambia bado hujafanya kitu. Lakini nataka nijikaze. Kuna wakati nilikuwa silali usiku kuomba na kuhubiri Injili. Nikiota ndoto Mungu ananiambia bado. Hata anaambia mama, sasa nitafanya nini mama? Najaribu kufanya kitu kwa lakini Mungu ananiambia bado hujafika mahali. Najikaza tena Mungu ananiambia bado. Usisubiri Mungu akwambie hapo sasa umefanya vizuri. Atakuwa anakuwekea points. Lakini hakuna siku atakupigia makofi eti umefanya sana mama, umefanya sana, sasa relax. Wanaweza pewa sifa. Nataka nifanye bidii mwaka huu tunaingia wa 2026. Nikuwa siwezi kukaa chini hata wiki moja bila kupeleka kuruseni. Wanaweza pewa sifa. Kuna watu wananiita huko Baburi kila wakati. Mama, mbona kujangi Baburi? Kwa kweli nimekuwa huko kwa ngao last week. Wiki ile nyingine nimekuwa kwa ngao. Lakini watu wa hapa mpaka wananikuta dukani. Mama, tunakutaka Injili. So nitahakikisha nitajitolea kwa hali na mali kufanya kazi ya Mungu, ndio Mungu atukuzwe ndani yangu. Wanaweza pewa sifa. Mungu akaniambia mataifa, nitafanya wafalme wa mataifa wakuwe baba yako ya kukulea. Na wale watu wanaitwa malikia, nitawafanya wakuwe mama yako. Rudia tena hiyo mstari. Tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu. Nao watakuletea wana wako vifuani mwao, na binti zako watachukuliwa mbegani mwao. Na wafalme watakuwa baba zako za kukulea, na malkia zao mama zako za kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba na vumbi ya miguu yako, nawe utajua kuwa mimi ni Bwana, tena wanigojeao hawatatahajarika. Je, aliye hodari yaweza kunyang'anya mateka yake? Au jeshi lao lililofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye hodari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akasema yeyote atakayeteta na wewe, na mimi nitateta na yeye. Amen. Haleluya. Amen. Wacha waangalie yale mambo Mungu atafanya mwaka wa 2026. Mwaka wa 2026 Mungu ameahidi kufanya mambo makubwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwaka wa 2026 sitaki kuambia kile Mungu amesema. Lakini wala mtakuja hapa msherekee 31st. Mtajua siri ambayo Mungu ameificha na mambo ambayo anaenda kuyafanya ya 2026. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu akasema, wewe mtumishi wangu, yeyote atateta na wewe, na mimi nitateta na yeye.
Wanaweza pewa sifa. Tuendelee. Na hao wakuoneao nitawalisha nyama yao wenyewe. Na wale watakao kuonea mtumishi wangu nitawalisha nyama yao wenyewe. Amen. Nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akasema na wale wakuoneao nitawanywesha damu yao wenyewe, nitawakulisha nyama zao wenyewe, na nitawanywesha damu yao wenyewe kama mvinyo. Bwana Yesu apewe sifa. So ukiwa mtumishi wa Mungu ama kabla Mungu akuchague, kuna ahadi nyingi sana huwa anakuwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwamba utakuwa untouchable. Tunasikiana mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a akisema you are untouchable. Amen. Why you are untouchable? Kwa sababu kuna vitu nyingi sana amekuwekea. Mungu anakuwekeanga security. Mungu hawezi kutuma bure, maana najua mahali nimekutuma ni mahali kuna kondoo na mbwa mwitu. Mungu anasema nimekutuma kama kondoo kwa mbwa mwitu. Wanaweza pewa sifa. Sasa Mungu akikutuma huwa anahakikishanga ya kuwa ametuma malaika mbele zako akutangulie. Wanaweza pewa sifa. Na anahakikisha ya kuwa hakuna mtu atainuka akuweke chini. Wanaweza pewa sifa. So namshukuru Mungu sana kwa sababu nakwambia pia wewe you are untouchable. Wanaweza pewa sifa. Nakwambia you are untouchable. You are untouchable. Kanisa nakwambia you are untouchable. Wewe ni mtu ambaye huwezi kuguzwa na mtu yeyote. Wanaweza pewa sifa. Amen. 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 Tutawaambia Mungu wa amani apate kuwabariki na Mungu wa amani apate kuwainua. Amen. Kile kitu naomba hii 2026 tunaingia ni cooperation. Amen. Kitu inaitwa cooperation. Kama ulikuwa uingie mkesha, tafadhali hii Friday ya wiki hii, na wewe ni mwana Easter Church, unastahili ukuwa unakuja tunaomba. Amen. Wanaweza pewa sifa. Amen. Kama ni maombi ya jioni, na wewe ni mwana Easter Church, inafaa ukuwa unakuja maombi ya jioni tunaomba Mungu. Amen. Maana umesikia zile ahadi ambazo Mungu ameniahidi. Na kama sitafanya mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kuendelea kuniwekea hiyo security amesema. Amen. Lazima niendelee kufanya mapenzi yake ndio aendelee kupendezwa na mimi. Amen. Unaweza pewa sifa. Amen. Ingawa Mungu hakupendezwa na ile kazi mimi nilifanya. Hakuna kazi nilifanya nikapendeza Mungu ndiye akanichagua. Mimi alinichagua tangu kwa tumbo ya mama yangu. Amen. Hata kabla sijazaliwa akasema huyu ni mtumishi wangu. Amen. Wanaweza pewa sifa. Kuna tofauti ya mtu ambaye amechaguliwa kwa tumbo ya mamake na mwenye amefanya kitu akapendeza Mungu. Mwenye amefanya kitu akapendeza Mungu, wakati atakataa kufanya kile alipendezea Mungu, Mungu atamwacha. Wanaweza pewa sifa. Kuna kijana tulikuwa tunaomba naye pale Ngorina. Akaniambia pasta, ukiomba kama una bibi, upige magoti uombe upate bibi. Kama utasahau kupiga magoti, huyo bibi ataenda. Kwa nini? Kwa sababu ulimpata kwa nini? Kwa kupiga magoti. Unaweza pewa sifa. Kama ulipata biashara kwa sababu ya maombi, uliomba Mungu kamwambia Mungu nipe biashara. Wakati umepewa biashara ukasahau kuomba, hiyo biashara itaisha. Kwa sababu uliipata wapi? Kwa maombi. Unaweza pewa sifa. So mimi ni mtoto ambaye Mungu amechagua, na kile Mungu anaendelea kufanya ni kunifundisha kumuomba zaidi na kufanya mapenzi yake zaidi. Unaweza pewa sifa. Mungu wa amani apate kuwabariki Easter Church na wapenda, na Mungu wa amani apate kuwabariki. Naomba vijana wote mkuje hapa mbele. Kila vijana ambaye ni mwana Easter Church njoo hapa mbele. Njoo tu kwa kamera hivi. Vijana wote Moses Munene
Vijana wote mkuje hapa. Ndio vijana ambao Mungu amenipatia katika kanisa ya Easter Church. Kama muonavyo, na najua Mungu ataendelea kuwabariki na kuwainua zaidi. Hao ndio vijana ambao Mungu amenipatia Easter Church, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kile kitu ambacho amefanya. Mungu tunakushukuru kwa sababu hao vijana ambao umeleta hapa Easter Church Jehova. Kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 6. Hao ndio watoto ambao umetupatia Mungu. Nasi tunaomba nguvu zako na tunaomba uwezo wako Mungu. Ukapate kuwaongezea hata zaidi na zaidi. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kama vile umesikia vijana, Mungu alichagua mama yenu tangia akiwa katika tumbo la mama yake, ili apate kuleta wokovu katika kabila ya Yakobo na kabila ya Israeli. So ni jukumu lenu mpate kunisupport, kufanikisha yale mambo ambayo Mungu alikuwa anataka niyafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa amani apate kuwabariki vijana. Mshikilie kanisa yetu ndio tupate kuendelea, na Mungu wa amani atawabariki. Wapigieni makofi kanisa. Mungu wa amani awabariki sana vijana. Thank you. Asante sana, Mungu awabariki. Wasichana wote ambao tuko nao Easter Church. Kama ni msichana, njoo hapa. Hao ndio wasichana ambao Mungu amenipatia hapa Easter Church. Naomba Mungu apate kuniongezea zaidi. Sunday school waketi, nataka wasichana peke yake. Karibu hapa sister. Bwana Yesu apewe sifa church. Amen. Hawa ndio wasichana ambao Mungu amenipatia hapa Easter Church. Maana Mungu alisema, nenda unitafutie ukoo wa Yakobo na ukoo wa Israeli. Uniletee wote niwarudishe wakuwe kwa mikono yako ya Mungu. So hao ndio watu wote ambao Mungu amenipatia. Na ujue si kazi rahisi kukua na wasichana katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Mungu ametujalia kukua na hawa, na tunaombea Mungu apate kuwapanua kuwa wengi zaidi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen kanisa. Amen. Amen. Wapigie makofi wasichana nasikia kuna Mungu amebariki baba yenu. Na mpate kunisupport. Mpate kunisupport katika injili, na Mungu wa amani atazidi kuwabariki. Wapigieni makofi ongezeni. Mama tutafungia na Sunday school, wamama wakuje. Wamama njooni hapa tuone wale wamama tuko nao kanisani ni wangapi. Fanyeni haraka kwa sababu ya video. Songe. Hao ndio wamama ambao Mungu ametupatia hapa Easter Church. Ndio wamama ambao Mungu ametupea hapa Easter Church. Anzia wa kwanza hapo, tusalimie mama majina. Jina tu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina. Amen. Glory. Naitwa Catherine. Naitwa Mere Mundoni. Maji tusalimie, tuambie majina. Naitwa Margaret. Kana mama Belma. Kawira. Bwana asifiwe. Amen. Mimi mama wa kanisa na wakaribisha yote. Naitwa Jacinta Kawira. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Pia mimi ni mama wa kanisa na ni pastor wa kanisa. Amen. Majina ni Pastor Irene Maria. Mungu wa amani apate kuwabariki wamama. Mmekuwa so supportive wangu. Umenisaidia kabisa, ningekuwa sio nyinyi nisingekuwa hapa mahali nimefika. Bwana Yesu apewe sifa. So kupitia support yenu ndio maana tumeweza kufika hapa mahali tumefika. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa na mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Hiyo si kitu rahisi, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, wapigieni wamama makofi. Amen. Mungu amani apate kuwabariki sana na mpate kunishikilia mkono hata hii mwaka ya Sunday school wote. Sasa kimbiani bio Sunday school. Kama ni Sunday school bio. Bio tutangazeni. Bio tutangazeni. Tangazeni neno la Bwana. Tutangazeni neno la Bwana. Bio tutangazeni. Tutangazeni neno la Bwana. Tutangazeni neno la Bwana. Watoto tuimbe. Kila mtu akae sikio. Bio tutangazeni. Tutangazeni neno la Bwana. Tutangazeni neno la Bwana. Bio tutangazeni. Bio tutangazeni. Tutangazeni neno la Bwana. Tutangazeni neno la Bwana. Bio. Sifa. Wasalimieni kanisa. Watoto salimieni wazazi wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ndio watoto ambao Mungu ametupatia Easter Church. Hiyo miaka ambayo tumesherehekea hiyo miaka ambayo tumekuwa nayo miaka 6. Hao ndio watoto Mungu ametupatia. Na pia kuna wengi sana ambao wameenda Christmas. Tutakuwa na wao hapa by next week. So tumeona kweli Mungu ni Mungu wa uwezo na ni Mungu ambaye ako na nguvu kwa sababu ya yale mambo ambayo anafanya. Amesema nitawafanya mkue wengi. Hata mtashangaa, mtauliza nani aliyetufanya tukue wengi namna hii? Ni nani aliyetufanya tukue wengi namna hii? Wanaweza pewa sifa. So Mungu ako na uwezo na Mungu ako na nguvu. Mungu ako na nguvu ya kufanya mapenzi yake. Mungu akisema yeye si mwanadamu. Wanaweza pewa sifa. Alisema nitakupatia watoto wengi mpaka utauliza hao wote ni mimi nimezaa. Hakika hata leo inauliza hawa watu wote ni mimi ndio nimewazaa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Watoto wetu Mungu apate kuwabariki na apate kuwainua. Hawa watoto wetu watakunywa soda leo. Wote. Bwana Yesu apewe sifa. Rukeni Kimasai watoto. Mbona kama mnajua kuruka? Yes, watoto wetu wanajua kuruka. Watoto wetu wanajua kuruka. Mungu amani apate kuwabariki watoto. Ndeni kwa viti. Yes, tunashukuru Mungu sana watazamaji wetu mahali popote mlipo. Naona ile kazi ambayo Mungu ameifanya kwa sababu Mungu si muongo. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu anasemanga uongo maana anataka chakula akule. Lakini Mungu ni mwenye hizi vitu zote. Unaona katika hii dunia. Yeye hawezi kusema uongo kwa sababu hakuna kile kitu atahitaji. Lakini Mungu aliniambia nitakubariki na nitakupatia watoto wengi. Hata utashangaa utauliza, hao watoto wote kwani ni mimi nimewazaa? Natumai mwaka tunaingia mwaka ya 2027. Itakuwa ni mwaka wa kuwekwa huru. Maana wale watu wameshikwa watakuwa ni mwaka wa kuachiliwa. So hii mwaka tunaingia ni mwaka wa kuwa huru. Kama kuna mateka tulikuwa tumeshikwa tutakuwa huru. So mtaona vile Mungu atatubariki mwaka tunaingia. Maana ni mwaka wa kuwekwa huru. Ni mwaka ambao pia nyinyi mtawekwa huru. Wanaweza pewa sifa. Tena ni mwaka Mungu ameniahidi makubwa sana. Sitaki kukwambia leo, yatakushangaza. Kuna makubwa Mungu ameniahidi sana. Na nitawaambia 31st. Maana Mungu macho yake vile anamulika raundi hii. Wanaweza pewa sifa. So Mungu apate kuwabariki. Nyosheni mikono hapo kwa sababu ya chakula. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumefanikisha chakula.
tunakifanikisha Mungu, tunakitakaza. Yeyote atakaye kula Mungu muondolee ugumu wa maisha. Patia maisha mazuri. Patia baraka zako Mungu. Na ni kwa utukufu wa jina lako Jehova. Watu waliofungwa macho yakaone tena Yesu. Wakajua kufanya mapenzi yako Jehova. Ulitembelea wale vijana. Nikapata kukutambua. Wazicha wakapata kukutambua Yesu kuwa ni Mungu na kuwa ni Mwokozi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Amen.